tujipigie makofi. Moja, hiyo namna hiyo. Moja. Mbili. Tatu. Uga. Ukua. Namba 1. Sababu mmeongea, nimesema mjipigie kwa sababu mmeongea kama vioko. Viongozi. Na nilisema ya kwamba mkutano wa leo ni mkutano wa viongozi. Na tukasema kila mtu aweke kado maneno yake ya bina. Asukumuse kama nini? Community. Ya kwanza ile mumepitisha. Ni ya kwamba number 1 planning. Planning ndio itakuja ituambie kwanza. Planning haisemi hapa tutakuwa na hii. Inaanza na kusema hapa tuko na hii. Tuko na shule ya private. Tuko na ziwa. Tuko na maji. Tuko na ziwa system. Na tuko na shule. Tuko na hospitali. Shifts camp na inasema haya yote. What we have. Tena inasema na hatuna moja. Bili, tatu, ineta. Hiyo diyo plani. Na hiyo diyo tunataka. Yaze ni mata. Mate. Wakimarisa, tutarudi hapa. Watu wapie, nini hata sijui hile hiku kumeka. Watu wengi hawa serikali haiju. Wakuja watu wapie, wakati tulikuja huku, tulipata moja, bili, tatu, ineta. Tukakosa moja, bili, tatu, ine. Waulite, unataka tufanye na unagari. Mnaona hiyo? Kwa hivyo, step number 1, ni wakuje, kutoka madi, wafutani, waangalie kwanza mapi ni yetu hile kuko. Tulifanya hile ya safiri. Lakini hiyo ni ya ekareji, sidiyo? Sasa tunataka kufanya, safiri ya nini tukonayo. Hapa tukona nyumba ya goroba, hapa tuko na hii, pale tuko na kiwanja, mahali fulani tuko na kanisa, pale juu tuko na ofisi ya chini, na tukuje tusomewe hiyo hapa, tutakuwa na mkutano wa kimaliza. Ndio, hiyo tumepitisha. Ya pili, ya tatu, inaenda hiyo tano, ama hii ndio mnaenda hiyo ama ni mimi. Number 2. 3. Number 1 ni gani? Yeah. Number 2. No, hiyo yote ni moja. Number 2. Number 2 ni maono, matamuki yale mumetoa hapa. Mumeona madamu ameandika yote. Na huyu ndio mwenye hiyo kazi. Yale yote mumesema ameadhi. Kwa hivyo hiyo maoni mumetoa. Ni maoni mumetoa. Mumetoa pendekezo. Na hatujafika wakati wa kutoa uamu. Bado mtaitwa hapa. Mtakuwa mnakuja hapa kila wakati. Ndio. Na safari ni mure. Safari. Mujue safari ni de. Kwa hivyo kila wakati kukiwa na jambo tunakutana hapa. Maoni yale nimetoa. Haya, sasa uko wa chief. Mkutano ule mwingine tutatokea wa chief. Sisi tutatokea kwako. Acheme, eh? Kwa hivyo nitulete hapa usijikwa hapa. Ule mkutano mwingine kwa ofisi ya chief. Yeah? Yes. Sawa? Yes. Iraudi iko sawa na bibi? Utaleta bibi atakuti atakuta dio. Hawa. Na public address system. Na mesa. Ya tatu. Habari mumepitisha. Na nimesikia hata saki ametagia hiyo. Ni ya kwamba kuliko kila wakati watu wanazungumzia kuhusu uchaguzi. Hapo sasa. Tukibanisha sasa tuko phase 2, si ndio? Phase 2 ni ya planning. Planning wakimaliza kazi yao. Kwa sababu kuna kazi nyingine haitafanyika
bila kuwa na wakilishi wa nini? Sio hitu hiyo ya kamati. Tunasita kuliita nini? Blasters. Unaona hiyo? Tutakuja kuingilia hii, lakini sio wakati huu. Hatutaki kufanya hiyo wakati huu. Na bado nyumba yenu haijakuwa tawata. Lakini wakati ukifika, mjiandae. Na siwabiki. Ama wewe unasikia unataka kuchaguliwa? Eh? Ujiandae. Ufuge kasi yako. Ujiandae kwa uchaguzi. Na ikimalisika, usije kusema. Usije kusema ya kwamba ulionewa ama iliibiwa. Watu hapa kwetu wamezoea hivyo. Mtu akikidwa anasema. Kwa hivyo wewe ujiandae. Nguvu yako ndio itakuoko. Lakini ni wakati ukifika sio wakati huu. Tumesema tu kwa sababu mmepitisha tukienda phase 1 sasa tuko phase 2 tuingie phase 3 tukikaribia phase 4. Phase 4 hawa viongozi tutawasimamisha hapo. Na uchaguzi ya Kiambiu haifanywi na DC. Uchaguzi ya Kiambiu inafanywa na chief. Itafanywa na nyinyi viongozi wenu eh? Wale wanataka kusimama wanatafuta inaitwa nini? Wale wanasimama wanatafuta agent. Kila mtu anatafuta agent eh? Haya, mnapaka maveo ya parrot box. Tukifanya uchaguzi tunafanya uchaguzi ya ha? Mtu asije kusema ya kwamba kilipi. Unaona hiyo? Wengine kitawaramba. Unaona hiyo? Kwa sababu sasa siasa ikiazia hapo tena tutarudi sio. Mtu huyu ambaye atakuwa kwa ballot anachukua watu kuota anasema sisi yetu kilipi, uchaguzi haikuwa ya haki. Na ni kwa sababu umeji? Eh? Kwa hivyo mtuwa wewe unagopana kiti na saki. Ujiada? Ujiada. Kama mama anataka kiti ya jiarede, ujiada? Kwa sababu hapa kiyokosi, kila mtu ni kiyoko? Kila mtu wabaye hawezi chaguliwa. Kala niwe kujipa? Na usikize mulaji siyasa. Iyo tunasema phase 1, phase 2, phase 3, katikati ya phase 3 na phase 4, uchagu? Hiyo mtafanyia hapa mtafanyia kwa hiyo. Kwa sababu hapa kuna madarasa. Kuna mahali ya kwenda. Eh? Hizo pesa zitakuwa zinasimamiwa na nani na kuna wakilishi? Hapana, hiyo sasa ikifika hiyo. Ikifika hapo sasa nitawapaga niwaambie tutafanya 1 2 3. Kila mtu atakuwa na sababu na watu wake. Eh? Mpangilio tumili. Mimi napenda sana maneno ya siasa. Kuna kauli ya uchaguzi. Ndio, ndio kuna siasa. Eh? Hiyo tutafanya. Hiyo tujiandae. Ya mwisho. Ya mwisho kabisa. Ni ya kwamba nimewashukuru. Nimewashukuru kwa sababu mmejitokeza kwa wingi na mmeweza kusikia mwongozo wa serikali. Na hivi karibuni mkutano ule mwingine tutafanya hapa, hata viongozi wetu wote watakuwa viongozi, head of department katika idara mbalimbali watakuwa hapa, ili hata wao wakuje wasikie maoni yetu. Ndio, kama kuna maswali muwaulize eh? Kama kuna pendekezo muongeze pale, na pia hata wao wamwelezee mwongozo wa serikali. Wao ndio wako huko. Nyinyi mseme yenu na wao ya? Eh? Na ukisema jambo unasema na roho safi. Kama huyo mzee amekuwa hapa amesema yote na akaenda. Anaitwa nani? Mwangi. Ukisema jambo unangojea mkutano ukui. Lakini umesikia vile? Mtu ameenda kujisaidia. Umesikia hiyo? Umesikia vile amezungumza? Ameweka maneno yake ka? Akasema tunataka watu tulipo. Na akasema viongozi waongee na lugha moja.
Na haku anasema hivyo hili apewe kiti. Amesema yeye hataki kuchaguliwa. Hata amesema hataki kiti. Yeah? Lakini sasa, tunataka watu wapewe watusubulisha kwa hiyo jiti. Na tukifanya hivyo, huu mradi ambao umetulemea kwa miaka mingi, utakuja na utakuja kusaidia nyinyi, utakuja kusaidia wajukuu, na pia utasaidia nyinyi kwa sababu, nyinyi atakuwa anatawala mahali kuna mfagili. Kwa sababu hata wakati tunaendelea na hii mkutano hapa, tunasikia hiyo inanuka. Kwa mtu, tunasikia hiyo harufu. Tunasikia. Ate mmezoea. Lakini na wakia. Hiyo mnasema mmezoea. Baada ya miaka tano. Hiyo kesho. Uhesabu, baada ya miaka tano. Wale watakuwa nasikia hiyo harufu. Mungu asifiwe sana. Unajua hapa mnasema watu wako na taito. Alionyesha nyinyi taito. Wameonyesha nyinyi taito. Wameonyesha nyinyi mapu kama hivi umeonyeshwa hapa. Ndio. Sio taito. Sasa hivi upangilio. Bado fanywa. Sasa mpangilio huko. Sasa ndio unatuambia baba. Sasa huko. Umelete shida. Kwa sababu ya vita ya uongo. Uongozi. Yeah? Yule alikuwa kwa sisi kaunti anajua kwa viongozi wanagoba kwa sababu ya hali ya mtu, kila mtu anajivutia, kila mtu anajitafuti. Hata nyinyi mko mbele ya hawa kwa sababu mko na nini? Ili taito hamuna hamuja toa. Wakati unaongea ukifika maneno ya taito anaongea na sauti kubwa. Taito. Mko nayo. Lakini mko na nini? Kwa hiyo mwichoe tutakuwa na kama watu wa Kanubu. Sawa? Eh? Mlimani. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba zile shughuli zote ambazo serikali inaendesha sisi tuwe wafimili na tusilete siasa. Hata kwa uchaguzi. Eh? Tunataka ukifanya uchaguzi, ukigombea kiti, useme vile utasaidia wakazi wa ama vile umewasaidia kama umekuwa. Eh? Asiyekubali kujitu asiyo mchida. Eh? Ni sawa? Haya. Bade. Bade baada kuja na timu yako au atakusaidia hawa wote. Wote watakusaidia na viongozi wao tumalize hizo jumu. Tukimaliza tutarudi hapa tena. Sasa tutakurudi tukiwa viongozi wengi ili uweze kuwaelezea vile kuko, vile uliona area yetu inakaa na pia vile inafaa kukaa na pia viongozi wale wengine wakiwa. Tumekubaliana hiyo. Wapi mchungaji mwenye hii boma? Ili yale tumezungumza abariki. Kidogo cha kuongea tu. Neno tu moja. Kwa ile shughuli itafanyika. Taarifa. Sio kuharibu. Kuna kitu nataka kusema ya mama. Haya sema. Semea hapo tu. Okay, acha nisemee hapa. Nilikuwa naomba kwa hii shughuli ya watu kuja kwa field. Kuna nyumba 10 zile zinafanya na chief. Ni kila area ingechukuliwa mtu mmoja mmoja ndiposa waende na hao watu kwa field. Hiyo kitu ndio nilikuwa nataka kuongelelea tu. Siongei kwa ubaya kwa sababu chief amebeba watu wengi ambapo area ni kutoka huku Madiwa mpaka wapi Mabatini. Kwa hivyo kila sehemu atakichukua nyumba 10 moja moja malinda moja moja imetosha kora ya kutembeza hawa watu. Haya. Sasa ulikuwa wapi? Sasa vile tutafanya hiyo mipangilio ya vile watatembea. Hiyo ni yenu. Hiyo ni maneno yenu ya nyumba. Ndio. Mkiwa na viongozi wenu na chini ya chini. Lakini kuwe na mpango mzuri. Tupagane vizuri bila vita. Ama bila kusema kwa sababu fulani amezunguka na kamati anaenda kujipendeke ama anaenda serikali haiwezi patia nyinyi yapi na pesa.
Ndio. Kwa hivyo hiyo sasa ipagwe vizuri, sehemu watatembea, wakitaka kuingia huko kwa jeni, wataingia huko. Tukimaliza tukutane wapi hapa tena. Na tuweze kuchukua kwa jibu. Hii mahali tunasema kwa jibu ni kagapi? Ni ile mahali tutajua. Kwa hivyo jibu aje kupaga boma ya yake. Kutano tutabajia huko. Yes. Sawa sawa. Wapi mchukaji?